Filamu inaanza kwa kutukumbusha kwa maneno ya kututia imani kwamba imani ni nguzo muhimu sana katika maisha ya mwanadamu, iwe hapa duniani ama ahera. Huyu msichana anaitwa Haruni. Kwa muda mrefu sana amekuwa akisumbuliwa na nguvu za giza, nguvu ambazo zimemfanya binti kushindwa kujitambua. Muda wote amepagawa na roho ovu. Familia yake baada ya kupambana sana ikawa imekata tamaa, ikaamua kumpeleka kwa mganga wa kienyeji. Huyu mganga ni mtu ambaye ana uzoefu mkubwa sana wa kutumia nguvu za giza, hivyo mganga akapambana sana kwa nguvu zake ili kuhakikisha anamwokoa huyu binti. Huyu binti akaonekana kutulia kabisa, lakini ghafla ile nguvu ya yule pepo ikawa imemrudia tena huyu binti na akaanza kumdhihaki huyu mganga. Pepo akawa ametangaza kwamba hawezi kabisa kumwacha huyu msichana kuwa huru kwa sababu tayari amekwisha kumiliki huu mwili. Mganga akajaribu kumfukuza akisisitiza kwamba mahali pa viumbe wa ovu sio duniani hapa bali ni motoni. Kila juhudi alizozifanya huyu mganga ziligonga mwamba. Pepo ana nguvu za kutosha. Nje ya nyumba mama yake Haruni alikuwa pamoja na mdogo wake Haruni. Huyu binti anaitwa Hanum. Wanasubiri wakiwa na hofu kubwa sana, wakiwa na imani pengine mganga anaweza kutoboa. Mganga akatumia kioo ili kuzoofisha nguvu za yule pepo, lakini badala ya pepo kuogopa, pepo akaonekana kuwa ni mkali zaidi baada ya kuonyesha hichi kioo. Hii ikaonyesha wazi kwamba pepo aliyomo ndani ya huyu binti ana nguvu kubwa sana kuliko wanavyofikiria wao. Asubuhi iliyofuata simulizi ikahamia moja kwa moja hospitalini ambako Hanum alipelekwa kwenda kupimwa macho. Kwa muda mrefu amekuwa hana uwezo mzuri wa kuona vizuri, na kadiri siku zinavyozidi kwenda uono wake unaendelea kupungua. Daktari alikuwa anahudumia hapa anaitwa Ahmed, ni daktari bingwa wa macho, akieleza kwamba bado kuna nafasi ya kumrejeshea huyu binti uwezo wake wa kuona, lakini ni lazima afanyiwe upasuaji mapema iwezekanavyo. Hii habari ilikuwa ni nzuri, lakini ilikuwa ni ngumu sana kwa upande wa mama yake Hanum kwa sababu hakuwa na uwezo wa kugharamikia hiyo gharama ya kumtibu binti yake. Ahmed hakuwa na namna nyingine, akawashauri kwamba watafute fedha haraka iwezekanavyo ili huyu binti afanyiwe tiba. Sasa kwa bahati nzuri, huyu bwana mkubwa alikuwa ni mzuri sana pia katika upande wa kufanya rukia, hivyo mama yake Hanum akawa amemwomba huyu daktari ili aende kumsaidia mwanawe ambaye anasumbuliwa sana na nguvu za giza kwa muda mrefu sana. Huyu dokta hakuwa na shida kabisa katika hilo jambo, akaamua kwenda moja kwa moja kwenda kumwona kwa sababu hata yeye amekwisha kushuhudia visa vingi sana vya watu kupagawa na mapepo, hivyo akawa amekubali ili ombi ili kwenda kumwokoa Haruni. Alipofika akamkuta Haruni akiwa katika hali mbaya sana. Baada ya kutumia dawa za hospitalini, Ahmad akaanza kusoma Qur'an huku akimwamuru yule pepo aliyomo ndani huyu binti amuondoke mara moja. Kupitia sauti ya Haruni, pepo huyo akajibu kwamba hawezi kuondoka kabisa kwenye hii dunia, yaani kiufupi hawezi kutimiza mapenzi ya huyu daktari, na akasema kwamba yeye hakuondoka hapa duniani kwa mapenzi yake. Hii inaonyesha kwamba roho aliyomo ndani huyu mwili wa huyu binti ana kisasi kikubwa sana. Macho ya Haruni yakawa yamebadilika kabisa rangi yake, mwili wake ukapoteza nguvu kabisa, akaanguka chini akapoteza fahamu. Ahmad akamweleza mama yake kwamba tatizo la Haruni sio ugonjwa wa akili bali ni nguvu za kiroho zinazomhangaisha. Dawa za kutuliza akili haziwezi kabisa kumsaidia kwa sababu chanzo cha mateso yake sio akili yake bali ni pepo ambaye amemwingia ndani yake. Mama yake Haruni akakiri kwamba kila siku usiku binti yake huwa anapiga mayowe ya kutisha sana, wakati mwingine anazungumza lugha ambayo wao hawaielewi kabisa. Baada ya kusikiliza haya maneno, Ahmed akaanza kushuku kwamba huenda Haruni aliwahi kutumia hirizi ya urembo ama kuvuta mvuto. Hili jambo lazima lingemfanya ubinti kufungua mlango wa giza, mlango wa ulimwengu mwingine bila yeye kujua. Sasa ili kuthibitisha hili jambo, usiku uliofuata Ahmed akarudi tena hapa akiwa amejiandaa na watu wengine kwa ajili ya kusoma Qur'ani hapa kwa pamoja. Kadiri aya zilivyozidi kusomwa kwa ustadi, Harun akaanza kupata maumivu makali sana. Ngozi yake ikaanza kuharibika, damu pamoja na usaha vikaanza kumtoka usoni kwake, akaanza kupiga mayowe yasiyokoma. Dua hiyo ilivyozidi kunoga sana, pepo akaona isiwe shida, uvumilivu umemshinda, akavunja dirisha hapa. Watu wanakuja kushtuka, Hanuni huyo akawa amepita dirishani mbio kwenda msituni. Ahmed pamoja na wengine ikabidi haraka watoke hapo kwenda kumsaidia. Hanuni alikimbia akaenda kujitupa ndani ya mto, analalamika kwamba anaungua, mwili wake unachemka. Kumkamata kweli, watu wanaona mwili ni wa moto, ni kama umeshika chuma cha moto hivi. Ahmed akawa amepiga dua hapo chapu kwa haraka, Haruni akawa amezimia. Wakawa wamemchukua wakamrudisha nyumbani na wakawa wamemfunga kabisa hapa
kwa uangalizi zaidi, kwa sababu hakawii kudhuru watu. Ahmed akaieleza hii familia kwamba kabla hawajatatua kabisa hii shida, ni lazima wajue kwamba kabla Haruni hajaanza kusumbuliwa na mapepo, ni nini kilichomkuta. Bila kujua historia yake, itakuwa ni ngumu mno kumwokoa huyu binti. Siku iliyofuata mama yake Haruni akampigia simu swaiba wake huyu binti aliyopagawa na mapepo. Swaiba wake anaitwa Sukma, alikuwa anafanya kazi kwa pamoja na Haruni kama mwimbaji wa jadi. Sukma akakumbuka kwamba mazungumzo aliyofanya na rafiki yake Haruni, aliwahi kumweleza kwamba alikuwa anatamani sana kwenda kuwekewa hirizi ya mvuto ili apate kazi nyingi zaidi, apate kipato kikubwa. Kwa nini binti aliwaza hivyo? Ni kwa sababu kwenye kikundi chao kulikuwepo na binti mmoja anaitwa Amel, alikuwa na mvuto mkubwa sana na alikuwa anapata madili mengi. Haruni alikuwa analalamika mshahara wake ulikuwa ni mdogo sana, alikuwa anapata kiwango cha chini mno, na wakati mahitaji ya familia yake yalikuwa kubwa, anahitaji kupata pesa nyingi. Sasa tumejua kidogo kuhusiana na Haruni. Upande wa dokta akiwa na shughuli zake kama kawaida, mara kuna kitanda hapa kilikuwa kinasogea sogea. Dokta ikabidi kujisogeza hapa kwenda kuangalia, akahisi kabisa kuna kitu kinaendelea kusumbua ile eneo. Mara kuna kioo kilikuwa kimepasuka hapo, akawa amesogea hapo, akapiga dua kidogo, akashika kioo kutazama, kweli akaona kuna mzimu ulikuwa nyuma yake, na mara moja yule kiumbe akamsukumia kile kitanda, akamtia purukushani hapa. Ni kama unataka kuingilia ligi ambayo hauijui. Kwa hiyo mzimu umekuja kumsalimia huyu dokta. Kadiri siku zilivyozidi kusogea mbele, hali ya Haruni ikiendelea kuwa mbaya zaidi. Dr. Ahmed akieleza kwamba kila muda ambapo yule pepo anaendelea kubaki katika huu mwili, ndiyo kumbukumbu za huyu binti za kibinadamu zinaendelea kufifia. Kadiri ya siku zinavyozidi kwenda, kiumbe huyo anamnyonya nguvu zake pamoja na uhai wake taratibu taratibu. Alipoingia chumbani, Ahmed akakuta kuna alama nyingi sana ukutani pamoja na sakafuni. Hili jambo linaonyesha kwamba kuna mapambano makubwa sana ya kiroho, na mapambano hayo yamefikia katika kiwango cha mwisho, kiwango cha kutisha. Baada ya Hanu kuona haya mambo yote na kuona maumivu anayopitia dada yake, akasema kwamba dada yake aliamua kutumia uchawi unaitwa Suzuki ili apate kipato kikubwa, aweze kugharamia matibabu yake ya macho. Alitumia uchawi huo ili kuongeza mvuto na mwonekano. Sasa hili neno Suzuki lisiwatishe mkaanza kusema umerudia movie. Suzuki ni aina ya uchawi, ni kitu ambacho kinawekwa ndani ya mwili wa binadamu kwa ibada ya kishirikina. Huyo mtu atapata urembo, mvuto wa ajabu, kuvutia wateja pamoja na mafanikio kazini, umaarufu pamoja na bahati, mambo ya mamlaka, ushawishi na mambo mengine. Tumeelewa sasa maana ya Suzuki. Baada ya binti kueleza mambo yote, Ahmed akawapa maneno ya matumaini kwamba hakuna jambo lisilowezekana kwa Mwenyezi Mungu. Usiku ulipoingia, Haruni akaanza tena kuonyesha dalili za kupagawa. Wakati huo huo, kuna gari lilikuwa limefika hapa nje, likasimama hapa. Kuna binti mmoja akafika hapa akiwa na mbwa. Huyu binti anaitwa Sukma mwenyewe, ameamua kufika hapa kwa rafiki yake wa zamani Haruni. Ndani hapa kwa bahati nzuri alikuwa amekutana na Ahmed, pia alikuwa hapa. Akasisitiza kwamba yeye sio mganga wala sio mtabiri, bali ni mtu ambaye anaelewa zaidi mambo ya magonjwa pamoja na vitu vya kiroho. Yeye anatumika katika upande wa Mwenyezi Mungu. Sukma akaanza kusimulia, akasema kwamba ni miezi imepita. Akaeleza usiku mmoja ambapo kulikuwa kuna mvua kubwa sana pamoja na upepo mkali, vilipiga kwa wakati mmoja. Sehemu alipokuwa anaishi umeme ulikuwa umekatika, mlango ukaanza kufunguka kwa nguvu. Haruni alipoenda kuufunga huo mlango, akaona kuna uso wa mwanamke wa kutisha ukiwa anamtazama, na ukaanza kumkaribia taratibu. Alipojaribu kukimbia, yule mwanamke akamfuata mpaka sehemu alipokuwa katika chumba ambacho alikuwa amejificha. Sukma anasema kwamba tangu usiku huo maisha ya binti Haruni yalibadilika kabisa. Hapo ndipo mambo mabaya yalipoanza kumfuata huyu binti. Asubuhi iliyofuata, Haruni hakuongea na mtu wa aina yote zaidi ya kutapika damu mara kwa mara, na baada ya hapo akaanza kuwa anapatwa na vitu vya ajabu ajabu. Anaona kuna viumbe vya ajabu vinaendelea kumwandama. Sukma akahisi kabisa matatizo hayo yalisababishwa na Suzuki ambayo iliwekwa ndani ya mwili wake kuongeza mvuto pamoja na urembo, kama jinsi ambavyo msanii mwenzao Amel alikuwa amefanya hivyo hivyo. Mambo yakaanza kwenda tofauti kwa Haruni. Akaendelea kuona vitu vya kutisha na kusikia sauti ambazo hazieleweki. Akaanza kuhisi kama kuna kitu kinatembea ndani ya mwili wake, na taratibu ngozi yake ikaanza kujaa vipere pamoja na majeraha yasiyoelezeka. Kwa hofu, Sukma akaamua kumchukua binti na kumpeleka hospitalini, lakini hakupata msaada wa aina yote. Akaamua kumchukua huko tena, akaamua kumpeleka kwa mganga ambaye alimwekea Suzuki, lakini hakuna aliyefaulu kumsaidia kabisa. Sasa ukiwa kwa mganga huko wakamwona na Amel kafika hapo, na yeye hali yake ilikuwa mbaya mno kuliko hata huyu binti ambaye yeye kaenda naye, na Amel alifanyiwa uchawi na mganga huyo ambaye wamefika hapa, na hakuna msaada wa aina yoyote.
mwili wa Amel ambaye alikuwa ni role model wa Harun uliharibika vibaya mno na alifariki katika hali ya kutisha. Sasa baada ya kifo chake, habari zikawa zimesambaa mtandaoni zikionyesha kwamba ule uchawi waliofanya wa Suzuki badala ya kuleta mafanikio umeleta laana ambayo hawajui chanzo chake ni nini. Baada ya maelezo yote, Ahmed akagundua siri nzima kwamba Harun alikuwa anatumia aina ya Suzuki iliyojulikana kama Bayun Mayiti, ambayo muhusika huoga maji yaliyotumika kuoshea mwili wa mtu ambaye amekufa kwa kujiua. Kwa maoni akasema kwamba roho wa marehemu, yani maji yaliyotumika katika hiyo ibada, ndiyo yawezekana inamwandama Haruni. Sasa ili kumwokoa huyu binti ni lazima kwanza waijue hiyo roho ni nani, anataka nini, ili waivunje ile nguvu kwanza, ndipo wamsaidie huyu binti Haruni. Na hili jambo linatakiwa lifanyike mara moja kwa sababu siku zinazidi kuisha. Basi Sukuma akaanza safari ya kurudi nyumbani kwake. Alipofika msituni, katikati ya msitu hapa, eti ndo gari linaharibika. Akawa amesimama hapa ghafla, akaenda kufungua mbele ya injini ili kuangalia nini shida. Akakuta kuna nywele nyingi sana hapa na ni ndefu nyeusi ti. Binti akajaribu kuzitoa, lakini zilikuwa ni ndefu. Akakomaa sana mpaka kwa amefanyikiwa kuzitoa hizi nywele. Karudi kwenye gari, gari limegoma kuwaka. Kutazama kwenye kioo, akaona kuna mzimu umesimama nyuma ya gari. Mara akasikia nki juu ya gari, kishindo cha wakoma, mtu anatembea juu ya gari. Mara huyo mzimu akasogea mbele yake, akawa anamtazama kupitia kioo cha mbele hapa, anamtazama kwa kumtamani. Binti Sukuma aliwasha gari, gari lilikuwa limewaka, likakubali kuondoka hapo. Sasa nyumbani kwa kina Harun, mdogo wake Harun yani Hanum akamsogelea dada yake, bado kafungwa ili asiendelee kuzuru watu ama akajizuru yeye mwenyewe. Akiwa hapo kaja na kijimpira hivi, dada yake aliwahi kumzawadia hichi kimpira siku ya kuzaliwa kwake. Akaanza kumkumbusha nyakati zao za furaha. Akiwa na machozi akamwomba msamaha dada yake. Yawezekana matatizo yake ya macho ndiyo yamesababisha dada yake kwenda kujitungua na kufanya uchawi ili aongeze mvuto, ampambanie mdogo wake apate pesa, aende kumwokoa mdogo wake afanyie operation ya macho. Binti akasema kwamba kama ndo mateso haya anayoyapitia dada yake, yuko tayari kubaki kipofu ili tu dada yake apone kabisa. Hanum akamkumbatia dada yake, licha ya kwamba yule pepo aliyokuwa ndani ya huyo mwili aliendelea kumtishatisha hapa, lakini binti hakujali cha aina yoyote. Yeye alichoamini, pepo yuko ndani ya mwili wa dada yake na yeye anamhitaji dada yake. Upande wa Daktari Ahmed akaanza kufanya uchunguzi, akaongea na rafiki yake anaitwa Faisal. Yeye huyu alikuwa ni polisi, akamwomba amtafutie taarifa za wanawake waliojiua kwenye hili eneo. Ahmed alianza kuamini atakapotambua marehemu husika anaweza kujua chanzo cha hiyo laana ni nini, ndiyo anaweza kupata ufunguo wa kumkomboa Haruni. Usiku huo Ahmed akajifungia kusoma maandiko ya kale kuhusiana na mapepo, namna ambavyo yanaweza kumshambulia mwanadamu. Anaandika kabisa vinotisi hapa kama anaandika dozi za dawa. Wakati huo huo Hanun akaanza kuota ndoto za kutisha kuhusu kiumbe ambaye alikuwa anamtesa dada yake. Alipoamka usiku huo akienda kuchukua maji, ghafla akasikia sauti ya dada yake ikiwa inamuita, jambo lililomfanya binti aanze kuhisi kwamba hiyo nguvu iliyomo ndani ya dada yake imeanza kuandama pia na familia yake, na hii ni hatari zaidi. Akiwa hapo, mara anasikia anaitwa huku, mara anasikia anaitwa huku, mara pepo ana makusudi akamtishia binti. Binti akamkosa na glasi huyo. Muda huo huo mama yake alikuwa amefika hapo, akamtuliza tu baada ya kuwa amesikia makelele. Usiku mzima alipambana kusoma ili kujua namna sahihi yale mapepo yanavyofanya kazi, kwa nini yanamshambulia binadamu, njia gani zinatumika, na kweli akapata uhusiano mkubwa sana kati ya mapepo, roho pamoja na binadamu. Muda mfupi dirisha lake lilikuwa limevunjika hapo. Kwenda kucheki akamkuta yule roho ambaye amesimama kwa mbali anamtazama tu, nikana kwamba Ahmed ameanza kufungua kodi ambazo hazimuhusu kabisa. Baada ya kutoka kumfuata huyo pepo, mara akawa amejikuta huko kwenye pango la giza, akaendelea kumfuata. Akiwa huko mara akawa amekanyaga damu hapa, ni mbichi kabisa, lakini kadiri alivyozidi kuingia ndani, giza linaendelea kuzidi na sauti za ajabu zinaendelea kumzunguka kila kona. Wewe ni nani? Akauliza. Unataka nini? Pepo ajibu chochote, yuko kimya tu, anamtazama kwa mbele, mara anaendelea na safari. Mara kaja kushtuka, kavutwa na nguvu za ajabu. Akiwa hapo akatokomezwa gizani huko. Baada ya muda dokta akawa ametoka ndani ya pango, yuko hoi ila hai. Asubuhi iliyofuata Ahmed akaenda moja kwa moja kwa kina Harun. Alipofika hapo, kwa bahati nzuri rafiki yake polisi akawa amempigia simu, akamwambia kwamba kuna jambo, njoo tutete. Kuna wanawake 3 ambao walikufa katika kipindi cha miezi ya karibuni. Taarifa hiyo ikamfanya Ahmed moja kwa moja ende mpaka katika kituo cha polisi. Baada ya kufika huko, kweli akaonyeshwa picha za marehemu hao. Akaanza kuamini kuwa maji yaliyotumika katika ibada ya Haruni yalitokana na mwili wa mmoja wa wanawake hao.
Kwa mujibu wa uelewa wake, roho za watu waliokufa kwa njia za kujiua wakiwa na kisasi ndani yake zinaweza kabisa kushikamana kwa urahisi na ulimwengu wa watu walio hai. Pepo hutumia njia hiyo ili kupata nafasi ya kudhuru wanadamu wengine kwa malengo yake binafsi, na hii ndiyo maana kwamba Haruni aliendelea kuteseka, kwa sababu ile roho ilimuingia ndani ya mwili wake kupitia ibada aliyoifanya. Ili kuthibitisha nadharia hiyo, Ahmed pamoja na askari wakaanza kutafuta ndugu wa wale wanawake waliokufa ili wajue yupi aliye sahihi. Walipokuwa safarini, Ahmed akamweleza rafiki yake jinsi ambavyo amegusa sana na mdogo wake Haruni, yani Hanum, anasumbuliwa na macho, anahitajika kwenda kufanya upasuaji. Jamaa akasema kwamba yuko tayari kujitolea kadiri anavyoweza Hanum afanyiwe upasuaji. Faisali akaanza kuhisi kabisa Ahmed hajamhurumia Hanum, isipokuwa mshikaji atakuwa ameanza kuwa na hisia za kimapenzi juu ya huyo binti, yawezekana anampenda. Ahmed pamoja na Faisal wakafika mpaka katika familia moja ya msichana ambaye alijiua hivi karibuni. Baada ya kufika hapo, huyu mwanamke inaonekana alijiua baada ya kuwa amevunjika moyo sana kufuatia mipango yake ya ndoa kufeli. Sasa katika mazungumzo wakawa wamegundua kwamba hilo tukio pia lilitangazwa mbashara kabisa katika mitandao ya kijamii. Uchunguzi wao ukaendelea hadi kwa jamaa mmoja. Huyu yeye alikuwa mpenzi wa zamani wa msichana mmoja aliyejiua, anaitwa Lili. Baada ya kuachana na Lili alishindwa kabisa kukubali ukweli kwamba ameachwa. Baadaye akaamua kujiua, huku Lamley yeye akiendelea na maisha yake ya kawaida, akaoa mwanamke mwingine. Ahmed akaamini kabisa basi roho ya Lili ndiyo iliyomo katika mwili wa Haruni na inatumia mwili wa Haruni kama chombo. Akamshawishi sana huyu baba ili ambatane pamoja nao ili waokoe maisha ya binti mwingine. Kweli bwana mkubwa akawa amekubali. Wakati huo huo, hali ya Hanum ilizidi kuwa mbaya sana. Kwa sasa ameanza kutembea kwa fimbo. Licha haya mambo yote, hakukata tamaa kabisa kumtembelea dada yake kila wakati. Kwa ujasiri akamwambia kwamba yule pepo, muda wako wa kutawala mwili wa dada yangu umefika mwisho. Alivyoongea kwa ujasiri, siakuwa ameteleza hapo. Kwa bahati mbaya, yule pepo akawa amemkamata shingo. Kwa bahati nzuri, Ahmed pamoja na yule askari pamoja na bwana mkubwa Ramley wakawa wamefika hapo kwa wakati. Ahmed akamtambulisha yule roho, nimemleta Ramley hapa mbele yako ili akiri makosa yake na kuomba msamaha. Ramley kweli alikuwa amefanya jambo hilo kwa machozi, akasema anaomba msamaha kwa kujuta kabisa maamuzi yake yaliyosababisha huyu binti Lili kwenda kujiua. Na roho iliyomo ndani ya huyu binti ilitambua kabisa huyu mwanaume ndiye mtu inayemtaka, ikataka kumshika mara moja. Ahmed akaanza kusoma rukia mara moja, akimwamuru yule pepo auache huu mwili wa Haruni mara moja. Roho ya Lili ikaanza kujiondoa, lakini pepo aliyokuwa anaitumia akawa anapambana, hahitaji kutoka, bado hajatimiza yeye alichokuwa anahitaji kutimiza katika huu ulimwengu. Lili yuko tayari kuondoka, lakini pepo kagoma kabisa. Damu zikaanza kumtoka huyu binti, akaanza kutetemeka kwa nguvu, kwa sababu nguvu zilikuwa zinavutana vibaya mno. Baada ya muda kila kitu kikawa kimya. Baadaye Ahmed akawa amempeleka Rami katika sehemu ambapo ulikuwa ni mtego maalum uliokuwa umetengenezwa kwa mianzi ya njano, akiamini kwamba yule pepo ni lazima ajitokeze hapa kwa ajili ya kuja kumshambulia huyu bwana mkubwa, kwa sababu alikuwa na kisasi naye. Mtego ukaanza kutikisika wenyewe. Ndani yake bwana mkubwa yuko humo anatetemeka tetemeka, ishara ya kwamba yule kiumbe kweli amefika hili eneo. Roho ya Lili iko imejitokeza hapa ikamvamia bwana mkubwa, kwa sababu ina kisasi na huyu bwana mkubwa. Polisi yeye ilikuwa ni kupiga risasi tu, mara Lili akawa ametoweka. Akaja akapita na Ahmed hapa nshwa. Ahmed hakupoteza muda, akaanza kusoma dua akimtaja Mwenyezi Mungu, huku akitumia tasbihi yake kujiimarisha zaidi kiimani. Hatimaye nguvu za giza zikaanza kupungua taratibu taratibu. Pepo yule akashindwa kabisa kuendeleza mapambano hapa, japo alipambana mno alivyokuwa anaweza yeye. Baada ya mapambano ya muda mrefu, Harun akaanguka chini akiwa hana nguvu. Mama yake pamoja na Harun wakamuita wakitumaini kwamba binti atakuwa amerejea katika hali yake ya kawaida. Hili wamelivuka, lakini ni kwa mbinde. Miaka kadhaa baadaye maisha yakaonekana kurudi mstarini. Harun akaolewa kweli na bwana mkubwa Ahmed, ingawa macho yake alikuwa amefanyiwa upasuaji, lakini hakufanyikiwa kupona kabisa. Lakini sio mbaya, anaona japo kwa ukungu. Mlango wa chumba chake ulikuwa umefunguka tu wenyewe. Hanum alikuwa ametoka hapo kwenda kuangalia ni nani, akaona kama kuna mwanamke mmoja hivi kasimama, ana nywele ndefu. Binti akajua pengine huyu ni dada yake, akaanza kumuita, lakini yule mama anageuka taratibu huku anachekacheka. Lakini muda mfupi baadaye yule mwanamke baada ya kugeuka tu
sio dada yake, ni kiumbe wa kutisha. Binti akapiga huo ukunga na hii filamu ikaishia hapo. Sasa katika hii filamu kuna ujumbe unatakiwa kutafakari. Mara nyingi simulizi za kutisha zinaonyesha kwamba nguvu za uovu hutafuta kutumia majeraha ya kisasi, chuki pamoja na hisia ambazo hazijapata kabisa suluhisho. Ndiyo maana tunaona roho ya mtu aliyekufa akiwa na hasira ama huzuni ama chuki, mara nyingi huwa inatumika kwa ajili ya kuleta mateso kwa watu wengine. Sijui kama umenipata hapa. Roho ama shetani, mara nyingi watu waliokufa wakiwa na kisasi ama chuki ama maumivu, wakiamini kwamba wametendewa dhuluma, mara nyingi huwa ni vipesi sana roho zao kutumika kwa ajili ya kutekeleza maovu. Hata hivyo, jambo la muhimu sana, kila tukio la kutisha lina chanzo chake, lakini chuki na kisasi vinaweza kuathiri pakubwa sana watu walio hai. Filamu hii inatukumbusha pia kwamba tamaa ya kupata mafanikio kwa njia ya mkato inaweza kuwa na gharama kubwa sana. Hakuna kinachoweza kuzidi thamani ya maisha, imani na kufanya maamuzi sahihi, hata pale ambapo tunakuwa tumebanwa na matatizo makubwa. Tafadhali subscribe, like, comment. Karibu Swahili Maktaba, chimbo la wajanja.